Shukran za dhati zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates. Mimi natumai weekend yako inaendelea kuwa poa kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa, runinga ya Citizen. Ilipata shida kubwa sana baada ya mahojiano ya Jumatano. Kama unakumbuka vizuri, Morara alikuwa interviewed na Jeff Koinange kwenye JK Live, moja kati ya shows kubwa kabisa hapa 254. Na pale Morara alifunguka mambo mengi sana. So Jeff, wakati anafanya show yake ile ya morning breakfast kule Hot 96, alisimulia namna ambavyo alishambuliwa na wananchi ambao walihisi kwamba alimuuza Morara kwa Hussein. Unajua kulikuwa na issue ya, in fact issue kubwa pale haikuwa ni story ya Morara ku expose serikali na nini. No, sawa, alipiga story, lakini vita kubwa ilikuwa inahusu Morara kusema kwamba alipigiwa simu na president, umeelewa sijui, na baadaye confirmation lazima iwe, si ndio? So Jeff naye kwenye simu fasta na Hussein Mohamed ambaye ndo msemaji wa William Samoei Ruto akadhibitisha kwamba, ikawa kwa upande wake anajaribu kudhibitisha kwamba ujamaa anadanganya, Morara alikuwa anadanganya, hakupigiwa na William Samoei Ruto. So pale Morara ikawa naye anamwambia, anamuuliza Hussein, wewe unajuaje kila mtu ambaye William Samoei Ruto anampigia? Alafu mwisho siku president, you know, sio lazima aombe ruhusa ndo apige simu, anaweza akapiga simu kwa mtu yeyote muda wote anavyotaka na azungumze anachohisi ni sawa, umeelewa sijui, na mambo kama hayo. So hivi ndo namna ambavyo alikuwa anaelezea Jeff, namna ambavyo alishambuliwa na Gen Z na kuhisi ni kama vitu vilipangwa. So tumsikilize, alafu ndo turudi tuizungumzie kwa undani zaidi, tuone kama it was possible kupanga au ilikuwaje kwaje hiyo interview. Na alidisave kabisa, sio kudisave, lakini alitakiwa kushambuliwa Jeff au hakufanya makosa, labda watu ndo wanaichukulia vibaya interview hile. So I mean interview hile ile. So hebu itazame kwanza, alafu ndo tuendelee. Hussein called live. Nakaongea. What was the issue? What prompted him to call? It was the conversation between Morara and the president. The continuation of what we did in the morning? Yes. So he went like a full blast? Yeah, well, he said they talked, the president called him, and Hussein said he didn't. Not the president. Hussein is the one who said, you know, you did not call the president did not call you. Correct. So they had like an exchange? Yes, they did. Which is fine, it's television, right? I mean, that's what happens on TV, live TV. And it's good TV for that matter. So then some, you know, some smart Gen Z decided that I had asked Hussein to go. So they thought you stage managed that conversation. So they told me to? Let us salimia. Sasa wakata wakupigia. Mazeli salimiwa. In personal, one on one. Guy. Walikuwa la kushua aje. So wanna pick two simu innocently? Yeah, as one does. Sijui what? Sijui I'm disappointed, nini? Morara's our guy. Yeah, that's why I had him on the show, man. He's a good guy, he's doing some good things. So they were like introducing themselves. Niaje Jeff, mimi naitwa Gunza. Bas. And ningependa kushow mazee, I was so disappointed in you China, mazee. How could you do that to our people? Correct. Are my persons? Yes. Yo. Anasema ati umeseta Morara na gava. Ati. Na Morara ni mtu wetu. Ati. And then what was your response to them? I said, what do you mean? Did you watch the show? Yes, we did. Na tukupenda venye uliaka Hussein kwa hiyo show. Sikuweka Hussein alingia kwa show. He just happened to call in. Okay, and then meaning na hang up. Mungina na kupigia tena. Same thing. Same thing, 100 times. Ati, 100 times. Mpaka simu ikaisha moto. Sana. Okay, before ni izungumzie kiundani, mtazamaji wangu, na kuomba kitu kimoja tu, jiunge na familia. Ni rahisi kabisa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kwa sababu hiyo ndio itakupa nafasi ya kuendelea kupata taifa nyingi na mpya kila wakati.
turudi hapa kwa Jeff. Unajua hizi interviews, kitu kimoja ambacho watu hawaelewi ni kwamba huwa inapangwa. Huwa inapangwa kivipi? Lazima mtangazaji ambrief anaye hoji. Yaani kwa kesi hii hapa sasa tuna Morara na kuna Jeff. So Jeff lazima amwambie bwana hapa tunataka kuzungumzia A, B, C na D. Sasa kutoka kwenye hizo A, B, C na D ndo maswali mengine huwa yanazaliwa. Kwamba sasa ukimuuliza hivi akijibu hii unakuta kitu kingine cha kumuuliza. Umeelewa? Lakini kabla ya interview, it's a live interview, sijakataa. Lakini mara nyingi inapangwa. Kwamba nitakuuliza hivi, nitakuuliza vile na vitu kama hivyo. So Gen Z, the reason why walikuwa wanashambulia Jeff na Citizen TV kwa ujumla ni kama kuhisi Morara alipigwa setup. It's like hakujua. Yani wanachomaanisha Gen Z ni kwamba Morara hakujua kwamba Hussein atapiga simu au atazungumza na Hussein. But again, alichokifanya Jeff, it's something ambayo sio mbaya. Nataka uangalie wewe kama Morara unasema Ruto alikupigia, au sio bwana? What next? Tunatakiwa kudhibitisha kama unaongea kweli au hapana, kwa sababu nao watu wataamini hivyo hivyo. Lazima tu confirm, kwa sababu nao usipo confirm watu wataamini hivyo hivyo, or watu watakuwa hang kwamba sawa, nataka tuamini ulipigiwa, lakini sasa kwa upande wa pili waliopiga nao wanasemaje? Walipiga kweli au ndo kabisa unawekele? Unaweza ukasikiliza kesi pande moja na ukafanya uamuzi. Ndio maana hata kwenye mahakama unakuta kuna lawyer huyu, kuna lawyer huyu, kuna huyu, kuna huyu, kila mtu anajieleza na mwisho siku tunaona ni nani yuko right, nani yuko wrong. Au sio bwana? So kama yeye alisema rais alimpigia, then next ilikuwa ni kumtafuta rais adhibitishe kama kweli alipiga au hakupiga. Ni kwa sababu hatuwezi tuka access rais na tukaanza kumuuliza kama alipiga simu. It's something ambao I, you know, it makes sense. Tukatafuta watu wake wa karibu, na mtu wake mmoja kati ya watu wake wa karibu ni Hussein. So pale pale kwa Hussein tunamuuliza, vipi, una taarifa kuhusu kitu ambacho kilitokea? Hussein naye akasema, mimi sikufanya hivyo kwanza, na hata rais mwenyewe hakupiga simu. So Hussein tunaamini kabisa anamwakilisha William Samoei Ruto. Kwa hiyo yeye kusema kabisa haikufanyika, then ndio hivyo. But Morara naye alimaintain kabisa alipiga. Watu ikawa wanataka aonyeshe call log, wengine sijui aende sijui Safaricom. But Morara kana anasema kwamba the most important thing hapa sio kuniuliza kama nilipigiwa ama sikupigiwa. Very many people niliona wanasema the same thing. Issue haikuwa kunipigia manini. Issue ni hizi projects ambazo jamaa has launch, ana relaunch, alafu zenyewe haziendelei, hazimaliziki na vitu kama hivyo. Kama tunaweza tukaweka focus yetu pale, basi ndio inaweza ikawa ndo kitu muhimu sana. So for me, sioni haja ya kumshambulia Jeff kwa sababu Hussein kama alipewa nafasi ya kupiga simu alitaka tu kusikiliza pande zote mbili. Unajua hata Hussein niliona kwenye mahojiano, kwenye interview alikasirika, ikawa anauliza Jeff, kwa nini unakubali huyo mtu akuje aseme kitu kama no. At the end of the day ana, you know, Hussein, I don't know kama alioverreact au ni nini, but kila mtu ana ruhusa ya kuzungumza chochote ambacho anahisi, bora tu anaweza akaidhibitisha na ni kitu ambacho hakosei mtu na nini. Yeye kama anajua, you know, hatuwezi tukamjaji kama hakupigiwa ama alipigiwa. At the end of the day yeye ndo amesema, sio Jeff. Umeelewa? So yani sio Jeff amesisitiza. Ni inge Jeff angesisitiza, then ingeonekana kitu kingine tofauti. Umeelewa? Kwa kesi yetu, yani Jeff anasikiliza kutoka pande zote mbili. Na Jeff said kwamba ndo aliamua kwamba nimesikiza Morara, nimesikiza Hussein, mimi uamuzi wangu ni kwamba alipigiwa. No, hakufanya hivyo. That's the reason why mimi hata ukiniuliza sioni haja ya kumshambulia Jeff kwamba kwa nini Hussein alikuwa kwenye, haikuwa setup. But ilikuwa imepangwa, lakini haikuwa ni setup. Not that Morara hakuwa anajua namna ambavyo Gen Z wanaichukulia, hapana. Morara knew everything. Yaani kabla hata ya interview shambiwa nitapigia Hussein na tutamuuliza, Hussein atapiga na tutamuuliza kama kweli anajua taarifa yote kuhusu simu kutoka kwa rais kwenda kwa Morara au hapana. So interview inaendelea, ikifika muda fulani huwa vinapangwa hivi vitu. Ikifika muda fulani simu lazima ilie, inapigwa. Na ina connect chap, watu wanaanza kuulizana maswali, si ndio? Morara, kwa nini unasema hivyo? Morara na yeye niko na namba ya rais, ndio hii hapa. Namba ya rais kila mtu yuko nayo. So walibishana bishana hapo. At the end of the day
Point kubwa ikawa sio simu ambayo alipigiwa, point kubwa ikawa ni projects hizo ambazo walikuwa wanazungumzia. Bo Hussein niliona anasema wanapenda anachokifanya Murara, you know, accountability ni muhimu sana. Kitu kama kimetangazwa kitafanyika au kimefanyika, then wananchi unajua mara nyingi hawajui kama imefanyika ama haikufanyika. Umeelewa? Labda watu wa eneo hilo ndio wanaweza wakajua kama project ilimalizika au hapana, au project imeanza kufanya kazi ama hapana. So afu wenyewe sasa wanaga sauti, hawawezi wakazungumza. Umeelewa? Sio kila sehemu vyombo vya habari vinaenda. Labda ikipatikana tu nafasi nini, mtu amejitokeza, ame raise issue, ndio vyombo vya habari vinaweza vikafanya nini? Vikapata. But kirahisi rahisi, kuna vitu vingi vinaendelea. Vingi sana. Unaweza kukuta gavana amefanya kitu fulani, labda haijajulikana kwa sababu haijafika kwenye vyombo vya habari, lakini vitu vingi vinafanyika. And at the end of the day, media hazifiki sehemu zote, na ndio maana kadri siku zinavyozidi kusonga tunajitahidi kabisa, tunaendelea kupambana tuhakikishe kwamba watu na wao wanapata taarifa za kutosha. I don't know, kwa upande wako unaichukuliaje mashambulizi ambayo alipokea Jeff kutoka kwa wananchi ambao walidai kwamba alimsit Murara? Kwangu mimi alifanya kazi ambayo alitaka kufanya. Unasikiliza huku, unasikiliza huku, alafu inakuwa ndio sana. Maana most of the time, hata ukifuatilia ulimwengule mwingine wa mahojiano, interviews ambazo mara nyingi ni za yuno, kuna kitu kimefanyika sehemu and mtu ameenda kuconfirm, ameenda kuuliza swali, maswali, akishauliza huku wa hawa anasema hawa ndo wabaya, unarudi huku unajaribu kusikiliza tu. Wewe sio kwamba unafanya maamuzi kwamba mimi nimesikiliza hivi na hivi, unaachia kabisa audience ndo wanaweza waka react, labda waseme hiyo hatudhani sisi, hiyo iko hivi na hivi na hivi, and mambo yanakuwa vizuri sana, mtazamaji wangu. So ndo msimamo wangu, ndo kauli yangu, ndo namna ambavyo nimeiona. I don't know kama wewe utakuwa na kitu kingine tofauti na ya kwangu, uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kwa mara nyingine tena niseme asante kwa familia hii hapa ya Double Updates, mnaendelea kunisupport, tuingie 100,000 subscribers. So hii tutaingia only kama watu wata subscribe. Wale nazungumzia wageni ambao tumekutana labda kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingine tena, lakini hawajawahi kusubscribe. Wewe kama unatumia TV, smart TV, unatumia computer yako, laptop, no problem. Kila mtu ana uwezo wa kusubscribe. So ukisubscribe utakuwa unapata tu notification. So lazima uingie YouTube search, then everything will be okay. Tukutane kwenye video ambayo imefuata. Msichukulie Citizen vibaya jamani. Wao sijaona makosa yote ambao walifanya. Wao walifanya kitu ambacho kinatakikana. Bye bye.